usikose kusubscribe channel yangu YouTube Khalfan Shahid, share and like. Nchini Marekani kuna nyumba inaitwa Villisca Isis Murder House. Nyumba hiyo ni maajabu sana na imekuwa imeleta headline nchini Marekani. Mnamo mwaka 1912, ilikuwa ni Juni 10, Joshua and Sarah Moore walioana na kupata watoto wanne. Walihamia katika nyumba hiyo inaitwa Villisca Isis Murder House na kuishi na watoto wao hao wanne, wakiwa ni watu wenye furaha na amani katika nyumba hiyo. Siku moja walionekana wakiwakaribisha wageni wawili katika nyumba hiyo, na tukio bali katokea baadaye ambapo walikuta wote wamekufa kwa kifo kibaya sana. Katika mwaka 2014, mpelelezi wa matukio ya alifika katika nyumba hiyo na kukaa kwa siku moja. Cha ajabu, alikutwa ameshakufa asubuhi kwa kujichoma kisu mwenyewe, na polisi wamebakia kutafanya uchunguzi kuhusu jambo hilo kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote. Story nyingine inahusu inaitwa Kihoi House iliyopo Savannah, Georgia nchini Marekani. Story hii inahusu William na Anne. Hao ni mke na mume. William and Anne walibahatika kupata watoto 10. Wakawa wanaishi katika jumba hili hapo kama unaloona kwenye hiyo picha. Lakini jambo la ajabu lilitokea katika maisha yao. Bahati mbaya, watoto wao wote 10 walikufa katika mazingira ya kustajabisha, na kapelekea Anne and William kuuza nyumba yao serikalini. Nyumba hiyo ikabadilishwa na kuwa sehemu ya kupumzikia ya wageni, na wageni wamekuwa kiripotia serikalini kwamba wanasikia sauti ya watoto wakilia katika nyumba hiyo.